samaki aina ya kambale na tilapia katika kaunti 15. Kampeni hiyo inayotekelezwa na mpango wa ustawi wa biashara ya samaki inanuiwa kusaidia kuimarisha ulaji samaki nchini kila mwaka kutoka kilo 4 kwa kila mtu hadi kilo 10 kufikia mwaka 2030. Kwa habari hizi na nyinginezo, mtazamaji, tujumuike na ripota wetu aliyetuandalia mkusanyiko wa taarifa za biashara. Uzalishaji samaki nchini ulikuwa umekwama kwa muda mrefu kabla ya kuimarika hadi tani 1024 mwaka 2015. Hata hivyo, kupitia mipango kabambe ya ufugaji samaki, serikali inatumai kuimarisha uzalishaji hadi takriban 1050 kufikia mwaka 2030. Wataalamu wanaamini kuwa Kenya ina uwezo wa kuzalisha tani milioni 11 kwa mwaka. We are looking at supporting the smallholder aquaculture farmers in the rural areas to do their business in a more efficient way so that they can it can be profitable and be a... Wakati huo huo, hati ya dhamana ya benki ya Family imekusanya shilingi bilioni 4.42 ikilinganishwa na shilingi bilioni 3 ilizolenga kukusanya katika awamu ya kwanza ya hati hiyo ya dhamana iliyotolewa kwa umma. Benki ya Family inuia kukusanya shilingi bilioni 4, ambapo kiasi kidogo zaidi cha pesa za ununuzi wa hati hiyo kilikuwa shilingi 100,000 kwa muda wa miaka 5.5 kwa riba asilimia 13.0 kwa mwaka. Afisa mkuu wa benki hiyo Rebecca Mbidhi amesema kuwa pesa hizo zitatumiwa kuimarisha utoaji mikopo kwa biashara ndogo ndogo na kuboresha kiwango cha mtaji. Kwingineko, ingawa chakula kinachokuzwa bila kutumia kemikali huuzwa kwa bei za juu sokoni, kiwango cha uwekezaji kimesalia kuwa cha chini. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Bio Vision Africa Trust David Amudavi amehimiza serikali na sekta za kibinafsi zisaidie kupunguza nakisi ya ufadhili katika kilimo cha aina hiyo. For farmers who will do it the organic way, they become producers for the consumers, for the markets. And in this country, we can feed our population using organic practices. Na hatimaye wenye hisa wa kampuni ya Equity leo walipitisha maazimio ambayo yaliimarisha miundo ya uongozi, kuendelea kuimarisha wanachama wa bodi na kuhakikishia wawekezaji kwamba watapata mgao kila mwaka. Mwenyekiti wa bodi Isaac Mashari amesema kuwa maazimio hayo yanadhihirisha imani thabiti katika uongozi na usimamizi wa kampuni hiyo.